mbona tusikupatie support ndio hata wewe mwenyewe siku nyingine utatufanya nini uendelee kutukumbuka vile unatukumbuka. Ona kawanjiko hapo. Ave the is the upper Yamenderia. Yes. Alisaidiwa na nani? Na alikuwa anapigwa na kina wakora wengi wamepanga wakora. Wamepangana wa mbroka sipani. Alisaidiwa na nani? Deputy President. Kwa sababu ni mtu alikuwa anauza sijui nini. Kwa sababu ni mtu hana jua kali. Eti ni mtu ya jua kali. Lakini sasa si ni mbunge. Sahi ni mbunge. What is the difference? Unatoa watu chini, bottom up. Juu jana uliona. Jana uliona huko Bomas. Sisi ndio tulikuwa wadosi. Hao wengine wako huko kwa simiti huko chini. Sisi tumekaa huko na watu na waangalie. Bottom up. Watu wa chini pia watusikie. Hata sisi pia we are part.